nchi inayojulikana kwa umbali wake, lakini imeunganishwa na watu wake. Kila mwaka, sehemu mpya ya kusisimua na ya kupendeza huongezwa kwenye historia ya Australia. Leo tunasherehekea siku ya Afrika, yaani Africa Day. Pia tunasherehekea sehemu muhimu ya nchi yetu ya Australia. Hii ni siku ya Afrika nchini Australia. Siku ya Afrika ni kwa ajili ya kila mtu nchini Australia na dunia nzima. Ni siku ambapo tunakusanyika pamoja kuheshimu na kusherehekea tulikotoka bara letu la Afrika na kugundua uhusiano mzuri kati ya Afrika na Australia ambao ni mkubwa zaidi kuliko watu wengi wanavyofikiria. Siku hii ina maana gani kwako? Tunafurahia kuona wananchi wa Australia wa kutoka Afrika. Ni kuhusu kuwaonyesha watoto na wajukuu wetu asili yetu ya Afrika, chakula na muziki ya Afrika. Ni vizuri ajabu. Lakini kwa nini tarehe hii? Kwa nini sherehe hii? Kuelewa nguvu ya hii siku ya Afrika nchini Australia, ni lazima kwanza tuelewe asili ya hii siku ilikoanzia Afrika. Historia hii inaanza tarehe 25 mwezi wa 5, 1963. Viongozi kutoka nchi 32 za Afrika zilizokuwa zimepata uhuru walikutana nchini Ethiopia. Lengo lao lilikuwa kubwa sana: kuleta umoja. Mataifa ya nje yalikuwa yameligawa bara la Afrika. Kuanzishwa kwa shirika la Umoja wa Nchi za Afrika OAU ilikuwa ni tangazo la kuwaleta Waafrika pamoja. Ilikuwa ni ahadi ya kuikomboa Afrika nzima kutoka kwenye ukoloni. Hii ndiyo ilikuwa mwanzo wa siku ya Afrika, Africa Day. Wakati ilipoanzishwa, ilikuwa inaitwa siku ya uhuru wa Afrika. Ilikuwa ni uamuzi mkubwa wa mabadiliko. Hapo ndio ilikuwa wakati ambapo nchi za Afrika zilizokuwa zimetenganishwa na watu wa nchi za nje ziliamua kuungana na kuleta umoja. Kwa vile Waaustralia wenye asili ya Afrika ni raia wa hapa wanaojivunia nchi hii ya Australia. Wanafanya kazi hapa na kulea familia zao hapa. Hivyo, sasa tumefikia hili swali: kwa nini tusherehekee siku ya Afrika, Africa Day, tukiwa Australia? Je, haitaleta kupingana kati ya Australia na Afrika? Swali hili linauliza ya kwamba, je, kusherehekea siku ya Afrika italeta tatizo kwa uaminifu wako kwa Australia? Na jibu ni hapana kabisa. Unaweza kumpenda mama yako na umpende pia mke wako vile vile. Asili yako ya Afrika imekufanya wewe uwe jinsi ulivyo leo, na Australia imekupa nafasi ya kuwa sehemu moja ya taifa hili la watu wa kutoka nchi na tamaduni mbalimbali. Asili yako ya Afrika inakufanya wewe uwe Mu-Australia bora zaidi. Unaleta fikra mpya na wa kipekee nchini Australia. Australia ya sasa haituambie tufute historia yetu. Taifa hili la Australia linafuata utaratibu wa kujumuika, yani integration, na si mtindo wa kumezwa, assimilation. Kwenye mtindo wa kumezwa, assimilation, kufuta tamaduni za watu husababisha watu kupotea na kukosa kujitambua. Hivyo inaweza kuleta mivutano na fujo kati ya wananchi wa Australia. Waaustralia wenye asili ya Afrika wanachangia mengi katika historia na maendeleo ya taifa hili la Australia. Ripoti za serikali zinathibitisha kuwa ukijiamini na kujua asili yako ulikotoka
na tamaduni zako inakuwa ni jambo muhimu sana kwa umoja wa jamii ya sasa nchini Australia. Huu ni ushirikiano wa pande zote mbili, Afrika na Australia. Swali: je, serikali ya Australia inakubaliana na sherehe hii ya Africa Day? Jibu: ndiyo, serikali ya Australia inakubaliana na inaruhusu sherehe ya siku ya Afrika. Tena inaiunga mkono sana. Siku ya Afrika ni muhimu sana kwa utamaduni wa mataifa mbalimbali nchini Australia. Siku hii inatengeneza nafasi ya wananchi wa Australia kuelewana na kufanya kila mtu ajihisi nyumbani. Kote nchini Australia, uongozi wa mabaraza ya miji zinatambua rasmi siku ya Afrika. Pia, serikali hutoa msaada wa kifedha kusaidia tamasha hizi za siku ya Afrika. Lakini kwa nini Australia inaunga mkono siku ya Afrika? Kwa sababu jamii yenye kuheshimiana na inayoshirikiana pamoja ndiyo jamii imara zaidi. Tumezungumzia kuhusu utamaduni, lakini vipi kuhusu uhusiano wa kibiashara na faida zingine za wananchi wa kutoka Afrika nchini Australia? Uhusiano kati ya Afrika na Australia unakomala kwa kasi sana, na ni uhusiano mzuri sana kati ya haya mabara mawili. Lakini nguvu ya Australia kubwa iko kwa watu wanaoishi hapa kutoka nchi zingine. Zaidi ya watu 350,000 wanaoishi Australia walizaliwa katika bara la Afrika. Hawa ni majirani zetu, wafanyakazi wenzetu na rafiki zetu. Hii siyo stori mpya. Watu wenye asili ya Afrika wamekuwepo Australia hapa tangu msafara wa kwanza wa meli, First Fleet, mwaka 1788, ambapo kumbukumbu zinaonyesha kuwa kulikuwa na angalau watu 11 wenye asili ya Afrika miongoni mwa wafungwa walioingia Australia, yaani the convicts. Serikali ya Australia hivi sasa inapanga jinsi ya kuimarisha biashara na Afrika. Wanazingatia zaidi sekta ya madini muhimu kama lithium na cobalt, biashara ya kilimo na uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Afrika ni soko lenye kasi kubwa na ina watu bilioni 1.4. Afrika na Australia pia zimeunganishwa kupitia elimu. Maelfu ya wanafunzi wa kutoka Afrika wanasoma nchini Australia kupitia program kama Australia Awards, wakitengeneza daraja ya hizi bara mbili yanayodumu kwa miaka mingi. Australia ni nchi inayopenda utofauti wa watu wake. Ni wapi tunaweka mpaka? Je, kuna mwisho wa jinsi tunavyoweza kufurahia utofauti zetu na pia mambo yanayotuunganisha Australia? Hiyo mstari ni rahisi na tunaichangia na kila Mwaustralia. Tumeunganishwa na mambo tunayoyaamini sote. Tunafuata sheria za Australia na uhuru wa kidemokrasia. Kiingereza ni lugha yetu sote, inayotuunganisha pamoja hapa. Hiyo ndiyo kitu kinachoifanya Australia ya watu mbalimbali kubaki na umoja. Zaidi ya hapo, asili yetu ya Afrika ya kipekee, mila zetu na sherehe zetu kama vile hii siku ya Afrika, Africa Day, sio tu kwamba zinaruhusiwa, bali ni zawadi yetu kwa jamii ya Australia. Zinaonyesha sisi ni nani. Hii ni African Find, Australia TV kwa lugha ya Kiswahili. Stori za Afrika, macho dunia nzima.